Salam alaikum, madame Anna Komoj. Comme vos jeunes, vous avez dit que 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 vous avez dit Ulumba wae mwasimpa o marare mtsangashele Ulumba uno muji ulumba no asujwa asijuna ndwa lo moni kabasifara akasijwa abo hawukamba bubusha aslagu halini bubusha astafadhali ama mwambie anisi sumruman wanyo ndumlo dunia ni kamili mwambie anisi sumruman mwambie jamfar aba romo to amri onruto amri ya sharia onruto amri Ilumbaye lungunzia, onduto amri mbayo, iskanyangu na onduwa tolewayo. Bewa stowe amri, mapejeni, mamiltera, majandarmu, wala waenda hasimpao, wanda hunza wa hasimpao mbiyo, wangia mpaharoni, waporfitu wangia madani hao, warengazi mashinzao, waporfitu wangia madukani, wafunza maduka, warengazi akibazilo madukani, yoti nzuzuri, na yoti njema, na yoti keshi. Kayafana na wandu maislamu. Kafana ndwenza akili kafana ndwenza subira kafana ndwenza imani bila mutarhasibu sio talentso hasibu abonsla go halina jika lomde bubusha tsatsovenza leo bubusha akajali enzoni tsatsovenza leo bubusha akajali hasimpao ilomba bubusha waikasi ajali enjio be mumjwe mane anisi na jamfari magidi dolo ajali enzoni dolo ajali hasimpao dolo ajali babula hiswani dolo ajali babu pia Maintenant, on doit tout amri, on est ici à Wandru, on est ici à Rumbio, on va l'abda à Syria, on va se faire maziz à Waloléo, on va vous en demander à Halini, on va nous dire que nous sommes en train de nous faire un peu de temps, on va nous en train de nous faire un peu de temps, on va nous en train de nous faire un peu de temps, on leko de bubusha kila siku ile bubusha ujonde bubusha mara bile bubusha bubusha tena ya sera bubusha tu ya zireli wao ambao wasimria na ndambi mbo sumzungua ile mabubusha wa amaore bubusha wa mina kenzi van za maore na madhamana wengine hao wanono maore ta madhamana tar mul gesh lanzwan leo yanda meri neri hadisi maore na wao basi sifanya ile telombane wasumzungua bubusha nzwan gol jabu le lini Wamrenge bubusha wasumrumi ya sulahanu wa paro ondo onzwani wamrenge bubusha sumrumi ya sulahanu wa paro radio onzwani wamrenge bubusha sumrumi ya sulahanu wa paro ondo mujwa simpao mana anisi wakati ramba yezi ndonge hala aifanya bubua marhare awatu wa muji avu akotashisa waja watashisa ikemba wakata bubua marhare awatu wa muji kote pano balawa basi akotashisa bulamba mana lawa hasimpao ajua bubua na hasimpao atashisa bari bubusha bena mtapodwali wa simpo mkaliradi mazani mabebe onyutu wajinga msele wa imana babu bensla gwahalini amba mtafadhali madhamana nzuani mkina imani wa misu mfuari yani na umraini na umban maedwa wawe shefu wa jandarmeri muhu wa jandarmeri arkeli ahiro mze akashifu mpumuni alaha simpo ajanda baralfu sabini ni ansadza ya ntambu wawe leo tuwa mageshi na majandarmu na mapejeni wala hasimpa wawo jamfari waja vunzu duka langu warenge fedale rengwa meki alfu miya hamsini na iresi wai vingi hoho tazipesa leka zipuwa monsi wavo ujwe mba alfu sabini na alfu miya hamsini nizu alfu miya teni wa shirini urenge dhwa manazaho bezi zo ubusha katso lishatu hazikalte pia uvonrege nuambi halina mba umtu wa imani Umdu adabu, umdu islamu, umdu wa mwezi mungu nazo nguvu za mwili Wala kusindifa nye mbali tana liba nguvu za mwili zo kia maho Ata si nsubausa Eseye uwa hiri wantro warenga zipesa Dezi mpesa zile, zale rengwa meki Zile mpesa, wasituwa maji hasimpao, zile mpesa za muji, tuwa maji hasimpao Wafo ujomba muhibi ya muji, mbrava muji Mbuzen rege halil mamwambe mwenyani si Ambie wandu awatoa Amba wanzungu wanu wajamrenge na mshu wangu Amba renge dhwa manazahe anisi Be bubushaka falaka tofa Na mwambe anisi
amba wayana wana araruka upara wane bebu busha anana shirina moja mbrege mwambi anisi tena mwambi anisi mbabu busha defunduwa he wazilu mba kamso mazo ajume bahari yo yo ya bubusha jivalitanisa bubusha mwambi anisi mba kambrenge mshi wangu kwa mjua wana benda wala lao na hevenza wami ampersone weke wangu nzofanya zangu na vena natamani biwa msihabi ilo atusifanya ndongo wala atusifanya ndongo bensi mtahadhar shanisi mba wallahi bila bina kwa umono bubusha arangizi ndongo ame mwemona buwe tangia harama zitongo zinongo tsoba wasia na nyimu tojua pema bubusha angia sazi jua sazi jua mtu wakutotu patakao sazi jua mtu wafanyo menyefu sawaji wala tuwaji wa mtu wama orevani bina hika anisa sifanya ubishi mba stengelea mba tsampe bubusha shewe bubusha kato kubali mwambi anisa bubusha defunduwa hewe na kaji watoto baharini kashijira dana wami na mturumia jepesi ya shizungu wa murumia nyora na mwezi hewe na maji ya wera na mpevu wa mzurumia na mi nchongia haya wa mararitori ya nchongia wa direkto kia wangu asfanyo bishi mwambi anisa basfanyo bishi na kama mwambi anisa manakata ake kalmu na kata rumezi ya wa salama amba we bubusha ke ditansi na bubusha bine heka ata rumezi na umfikiri bubusha na unge bubusha rume domeni ya kashindi ruma mwambi anisa makashindi rumezi na kata fanyo bishi na bubusha kashindi ruma na amit sina fikira za ya harama problem fikira angu na kana kumwane satu mbarisa harama voto wa mnenu mshiri tisa harama voto chumshindi bisi sina fikira za kama vinge gundu kia honu vinge mzinga honu vinge pata kama inimalisi wa msina fikira wa msidalimu kini nakotanu muwe kata zambarigo tuka tumua tumfugisha harama ndongo nyingi tumsaribia nyingi tumshizana nyingi tumfaina nyingi zuka tushina nliva sina ajana wae matanu muwe bina heka ane tangi harama edomeni yangu wale ni wambia nisi mamonu ngi harama edomeni yangu mwala la ingi songia zumbana fasi mashteku zumbana fasi mashteku na kasa ange zongare mwenye domeni yangu wami uke wangu mtuwadisi nanisi wami uke wangu mtuwadisi nanisi besi juhari mtuwadisi mtuwadisi nanisi au mtuwadisi nanisi na mi siruma wabungweni amba mwambe jamfari amba tihale toka na harusi jafu stadia mtsamdu vale toka na harusi vale na mi simia mungu masifanza ufanya na mi mratuwe kalimati shukuru wa nsombrengade bungweni mratuwe kalimati shukuru wa nsombrenga bungweni mwambe jamfari nsiregi ya fete amba tihale toka na harusi mtsamdu jafu tihale vani na harusi yu kalimati shukuru wa nsombrengade bungweni hajwe mbadagoni hao ondo wa adabu na heshima hajwe mbadagoni ondo wa adabu na heshima wadagoni hao kafasongu watsebu wadabu wala kafasua menyefu wala kafasua razi wala kafasua parosare bumbovu dagoni wamano dagoni hao dagoni hatu sibuwaju wa fete arenge madhihabi ya dagoni wamano deli matina madhihabi ya dagoni hatu wa mtsariti marata movu wala asariti marata movu asivulishie masaribiyo ya wajifumu walo leo wajamtiari maproblemu kakwelu aeseye mana waeri kama ore na mae nasiri hadisi na wae maore na asu jomba ta maore aeseye atowe uongo wa masaribi wa mafitina beu fitina u mwezi mungu amtoa hara mazirehe mazahe mwambe jamfari simtafabali mwambe jamfari amba ambie uondu akaruma hangu waena mrenga mshongo ambie uondu akaruma redukanu warenga pesa zandu za shasi mpauza kulutulua maji mwambe mba azregeze be wallahi wa asimpa wahabi mwambe saka za rezegezewa nyangu azila ataazona wasata maji ya parenzi ngu na uwa tumia mungu na yujo tosika mbuze mrege halini amba wa makinifu na mtsa makini na misa mbia wa asimpa amba wakali radhi bezo za higiri yu harusi neti hale zirito ensiwa ondoja rumu ya barazange wa suudhie madali kao wala wa suri mumdu beu sikitifu wangu kensi devuwa rengwazi mashini zao usikitifu wangu kensi devuwa ngu wa mjini wa mvio ili wa harumu ya mjuu wao usikitifonka kensi hangu uvu wa mrenga mshu wangu usikitifonka kensi hangu uvu wa mbunza dukani hangu manavu etuka badu wa mweke tungu etu ni para weke sina usikitifu biti siradhi wala tuka radhi mtungu mzwani apule shpande mata sababu li bubusha siradhi ma mzwana remesembea sababu li bubusha bata pako sarubu ma madhihabi maovu wabuna mswami wa mzwani na maurumu anato wavu na tove nza mwea partaja harema ikomori yonzima na harema yedunia ntuwa yaone mrungwemba bubusha odonu wala mti mtezefu sheri wala miti mbeja wala miti mwanizi na bubusha ukashizungu kashingereza kazi swahili kasharabu mshangae alo pia mrungu wa ntuwa bubusha watende ya gagala harema nzwani wanzwani pia wa mfanya gini madhamana lo nzwana mfanya gini alao mlemba ambia madhamana nzwani manakara ngeza ankili zao warengina zroo zao
wasibu la bubusha pia tuni yasera hao basi bubusha tisihali atu wasibu kama izi mwavenze nami na munswami majandaramu watu kufumlo wavo munswami mamitra tuku folo wavo enza imani munswami kila juwa shari ya nswami ukasi juwa shari ya tujua answami yonsi nswami kesi nandrungu wavo nsizi ya vane makalima angu na ofereshe nzwani bali nifereshe na ekomori na utisaha mswami hazo narongua munswami wala tsaja hasra bivo tansola gomashteku beu vasuku na kavu antrongo kutoka antrongo kama izi mgo avenze na minzi rongo halilima sihale tsoja nzwani mashtona na hausala makama izi mgo avenze riparana rafana miono inshallah assalamu alaikum.